kushikana kwenu ndio kumenipatia nguvu kuleta yale maendeleo nimeleta katika eneo hili lenu. Na kwenda mbele vile msimesimama na mimi na UDA hata mimi sitawaangusha. Kwa hivyo tuko hapa kusema sasa wakati wetu umeisha kufanya kazi, mtukapatie wakati mwingine mpya na chama ni UDA. Na mnajua na hawa wamerikebu ya UDA ni Daktari William Samoei Ruto. Mnamjua? Mnambeda? Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukrani.